kwa makosa. Kaya hapo, kata kama gari imeenda, watapima ikiwa hapo. Gari itakuja ipima ikiwa hapo. Alikuwa anaingia? Alikuwa anaingia. Juri na wajua tujui, huyu anaingia na huyu anaenda hivi. Sasa, vile gari ikiondolewa na maji nini hapa, unajua itajulikana nani alikuwa na makosa. Kweli. Akiondoa atajua nani alikuwa na makosa. Wana gari ameenda? Yamembeba lakini bado ni hiyo ni hapa. Nyanyi ya mjuu sheria, muna wetiria di gari yende ningebaki hapo hapo tu. No, unajua lazima akimbize hospitali. Sawa. Hata amesikizana. Hata amesikizana. Hata amesikizana. Mtu amenunuliwa aje. Amenaa kununuliwa. Jamani mjanja lakini. Mtu wa gari ni mjanja mjanja. Sasa anasaidia lakini gari ni nyingi hapa kushinda hapo. I'm going to go to the hospital. Blame about them.